Hello guys, karibuni tena katika muendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na comment. Leo nimekusogezea video ambao utaenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kupata channel upya kama zimepotea. Ya, hii ni video mahususi sana kwa wale wanaotumia Azam TV. Ni nini cha kufanya pale ambapo kingamuzi chako kinakwambia no channel au no program? Nini cha kufanya? Tuli tukangalia hatua chache, nini cha kufanya hatua kwa hatua. So awali ya yote kabisa, tunaenda kwenye button ya menu. Ya, tukishabonyeza menu, tutaenda sehemu ya setting, tutabonyeza okay, kisha tutaenda upande wa out installation. Ya, tukienda kwenye installation, tutaenda kwenye auto installation, na hapo tutashuka chini, tutaangalia signal kwanza zinasoma kiasi gani. Hapo tutaangalia kwanza signal kama zinasoma, kama zipo au hazipo. So hapa kama signal hazisomi, hakikisha cha kwanza umeseti dishi lako. Yamkini dishi litakuwa limeyumba na ndio maana huwezi kupata channel. Lakini kama zitakuwa zinasoma signal vizuri, basi unaweza kuendelea na hatua inayofuata ambayo utaenda kwenye sehemu ya kusearch. Yeah, so baada ya kujiridhisha kwamba signal ziko vizuri, basi tutarudi juu, tutaenda hapa kwenye hii start search au sehemu nyingine unaandika scanning. Kwa utabonyeza okay. Kisha bonyeza okay, ya utaona sehemu upande wa kwanza wa TV na upande wa pili wa radio, ambapo utaona channel zinazidi zinaanza kuja. Utaona channel zinaanza kuja na utasubiri hadi mwisho mpaka ifike 100%. Na ikifika 100%, itajiplay yenyewe katika channel namba 1, 103, Azam Extra. Na hapo utarudi kwenye kutafuta channel zako kawaida, na utaona kwamba channel zako zimerudi. Hii ni njia salama kabisa ambayo unaweza ukatumia bila kuathiri chochote katika dikoda yako. Na hapo ndo mwisho wa video yetu. Asante sana kwa ambao tulianza pamoja hadi sasa, na mimi utakuwa umejifunza jambo. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi usisahau kusubscribe channel yetu, inajulikana kama DMG Info 2. Hadi wakati mwingine, kwa heri.